Promova TV, a home of testimonies. Kwa baada hapo nikaja kupata ugonjwa mkali sana. Nikamwambia kama mamangu akaniambia, Monica, unakumbuka baba alisema kukwambia mama mimi lazima niokoke, na kuna mama mmoja alikuwa anaomba. Nikamwambia mimi lazima niokoke. Baba aliniambia cha kwanza niokoke. Akasema ni kweli, inabidi niokoke. Yule mama akawa ananifundisha tu kuomba, anasimamia ile maombi. Ikawa tunaomba. Wakati usiku umeingia, nimezidiwa sana. Mamangu hapo ndo amekaa akasema, sasa Mungu, kama ni watoto wangu wote watoto wanakufa, mateso yanakuwa ni mengi kwa watoto hawa. Mama akawa ameshakata tamaa. Sasa baba mkubwa kwetu akawa ameachilia, kuna wanyama fulani walikuwa wanatembea, wali panya. Kwa hiyo mimi nilikuwa nikijua kabisa hawa panya wamefunguliwa na upande wa babangu mkubwa. Kwa hiyo ili watufanye na ile nyumba tusikae, lakini pia unaweza kukaita wale mapanya ukawasemesha na walikuwa wanaondoka. Kwa pale kijijini wakawa wanashangaa ile nyumba mbona ina panya nyingi. Wanazunguka hata mchana barabarani wanazunguka na kurudi mle ndani. Anasema sisi ni wachawi. Kwa hiyo tulikuwa hatuna hata uhuru useme tutatoka hapa wewe ndio kaomba maji ya kunywa au katoka pale ukaenda kuomba kitu kwa mtu, ilikuwa hamna. Ndipo tukaanza kujitegemea wenyewe, kufanya kazi, kutafuta na kuwa watu wa kudokoa pamoja na kuiba kwa watu vyakula. Lakini pia mamangu, ndipo tunapoona baada ya hapo mama naye akaamua, muona maisha yamekuwa ni changamoto. Alikuwa anakuja kututazama, lakini pale alikuwa haji kulala. Siku wakati mama anakuja, ndipo ambapo mimi nilizidiwa. Ndipo ambapo magonjwa yakawa mengi kwangu. Mama akasema, sasa Mungu, ninaamini ya kwamba utaniachia watoto, maana nimepoteza watoto, utaniachia watoto. Mama akaendelea kuomba. Siku nimezidiwa, siwezi hata kusema, siwezi hata kuongea, siwezi. Mama yangu ndo akanichukua na kunipeleka hospitali. Wakati tunaenda hospitali, akasema ngoja nipitie kwa bibi yangu. Tukamkuta bibi usiku anacheza na ndege. Wakati huo anacheza na ndege bibi usiku, akasema nyiwe kina nani nimekuja sasa hivi kutafuta mwangu? Akasema bwana, nimekuja mtoto anaumwa. Akasema si huyo mtoto mwache afe kama mwenzake kule alivyokufa, na yeye mwache afe. Mama akatoka. Wakati huo mimi namsikia kabisa mamangu kwamba mama hapa anajibiwa hiki na hiki, ila kumuelezea mama kwamba mama nipo hivi asiwezi. Ndivyo mama nilivyoona. Baada hapo akatoka kwenda kwa shangazi. Kafika tena kule, shangazi naye kamuamuliza hivyo hivyo. Mamangu amekubali kwenda kumpeleka hospitali huyu mtoto. Akasema hapana, nikataa. Akasema kama ndugu amekataa na mimi basi sitaenda hospitali. Ndipo mama akaamua kupambana mwenyewe na kunipeleka kule hospitalini. Wanipeleka hospitalini pale, wakaniangalia wakamwambia, we mama, hivi wewe unaelewa unachokifanya? Huyu mtoto unapoteza muda, huyu mtoto alishakufa muda. Mimi wakati huo, ndugu sikilizaji, ninasikia kabisa kwamba mimi nilipo ni mzima. Mimi hapa nilipo mimi sijafa. Wanasemaje nimekufa? Lakini pia nikimwambia mamangu, mama mimi ni mzima, yaani siwezi hata kunyanyua huu mkono wangu. Nikamwambia mama, mimi ni mzima. Dada, mimi ni mzima, nilikuwa siwezi. Ndipo mama nasikia anawaambia, anasema mimi naomba dawa, nipe dawa ili ninyweshe mtoto. Nikamwambia mama, ni kitu ambacho hakiwezekani. Huyu mtoto tumekwambia amesha kufa. Ndipo mama akatoka akaenda kuchukua dawa pale. Akachukua ile dawa, akanyesha katio niisha badilika rangi kabisa usoni mwangu. Yaani ile rangi ya maiti kabisa, mtu amekufa, nimeshakuwa kijivu kabisa, nimepoa. Yule mama ndipo akachukua dawa na nipa, nishangata na ulimi. Kwa dawa ile kwani nimesha sio, ilikuwa inaingia mdomoni mwangu, ilikuwa inarudi. Ndipo naye akasema mambo, wewe nenda kaandae msiba nyumbani. Akasema mimi siwezi kwenda kuandaa msiba. Akasema mama, si basi kama mtoe hapa na umpeleke hospitali nyingine tena kubwa kama hapo unaweza wewe uamini. Ndio kachukua wakampeleka, nikaenda hospitali, wakasema wakamwambia huyu mtoto ndivyo alivyokufa. Kwa hiyo nenda kaandae msiba. Wakati huo wanaongea, mimi nilikuwa siwezi kusema kwamba mama mimi sasa niko hai.
mama, usihangaike kwenda kunibadilisha kunipeleka tena sehemu nyingine, mama usifanye hivyo. Nilikuwa siwezi, ndugu msikilizaji. Wakati huo mama akachukua akapeka mpaka pale, akanipokea akasema, mama lazima usaini. Na utaratibu wa hospitali lazima msaini. Kwamba tumepokea mgonjwa yuko hivi na hivi, lakini pia mtoto wako alishakufa, ili tumhifadhi na ujue mtoto wako ana namba gani. Wao na taratibu za kuweka namba. Mama akatoka, wakaandika namba, wakanichukua, wakanihifadhi. Walinichoma sindano, cha kwanza mfanyaga wao anachoma sindano. Walifanya vipimo vyote kuona kisha wakajihakikishia kabisa mimi nimekufa. Kwa ndipo nilipochomwa ile sindano, wakanichukua na kunihifadhi sehemu ambayo zinahifadhiwa maiti, mochwari. Wakati wameniweka huko, kitendo kile wananichukua na kuniweka pale, ndipo mawasiliano yalipokata. Sikuweza tena kusikia. Sikuweza tena kumsikia mamangu anachozungumza. Sikuweza tena kumsikia dadangu anapozungumza. Sikuweza tena kusikia kile manesi walichokuwa wanazungumza nikiwa hapo. Baada ya hapo nikajikuta nimetolewa katika ule mwili ambao ulikuwepo umelala pale mochwari. Niko sehemu nyingine, mtu amekuja kunichukua akiwa amevaa mavazi meupe yanang'aa, mavazi ya dhahabu, wakiwa na watu wengine ambao walikuwa na mabawa, walikuwa ni malaika. Wakati najiuliza yule mtu amenishika, nikauliza ni nani wananichukua? Akaniambia, hujawahi kumuona mtu duniani akiwa amepigwa msalabani na amewekwa misumari? Nikasema nilimuona. Yule ni nani? Nikasema yule ni Yesu. Akasema basi mimi ndimi, uniangalie, mimi ni Yesu. Kwa mimi ndiye baba yako, naomba unifuate, maana mimi nina kazi na wewe. Nikasema sasa mbona mimi huko nikana mwembea yule mtu, nimeacha mamangu analia na kule watu duniani wananiambia mimi nimekufa. Akaniambia wewe duniani wanasema umekufa, lakini wewe hujakufa, utarudi tena duniani. Wakati wananichukua akaniambia, sasa njoo uone ndugu yako, njoo uone duniani mambo yanaendelea. Wakati wale mama akanionyesha, ninaona ndugu zangu wanapofurahi, wengine wanasherekea kwamba tayari nimeshakufa na wameandaa msiba nyumbani, wamepeana taarifa Monica alishakufa. Nikimwangalia mamangu namuona mama amekaa mtu mwenye huzuni, na pia nikawa namuona yule mama alikuwa ananifundisha kuomba wakati nipo hai, ananifundisha kuomba maombi ya vita, nikukemea zile roho ambazo zinanifuatilia. Kwa nilikuwa nazikemea. Sasa nikaona hapa na huzuni, yule mtu ananiambia utarudi tena, njoo nikuonyeshe huko vitu ambavyo vilivyo, maana mimi na kazi na wewe. Wakati ananichukua tunapanda kwenye zile ngazi za dhahabu, kuna mwanga, huwezi kuangalia kama mwanga hapa duniani, huwezi kuona kutazama. Nikawa naona mwanga ule wa dhahabu unamulika. Yule mtu akame nishika mkono. Tulipofika hapo, cha kwanza kakutana na kitabu. Malaika amesimama, kuna meza ya dhahabu, ameshika kitabu pamoja na peni. Hiyo peni ilikuwa ya dhahabu, sio hizo kama peni tunazoziona hapa duniani. Nikawa najiuliza yule ni nani? Akasema ni lazima kila mtu anayeingia apite katika lango hii, apite mahali hapa, ndipo tunapoangalia jina lako Monica, ndipo jina lako kama limeandikwa huko, unapita katika mlango huu wa uzima. Kada anaongea yule malaika kaanza kutafuta jina langu kwenye kile kitabu, nikiwa nimesimama, likaonekana jina langu, ndipo ule mlango ulipofunguka, nikapita katika ule mlango. Nilipopita katika ule mlango, ndipo nilipokuta malaika wengi wamevaa mavazi meupe, mwanga ni mkubwa, wanaabudu, wanasujudu, wanaimba, wanasujudu. Nasikia sauti za tarumbeta. Sasa mna watu wanaimba vizuri, sijawahi kuona duniani watu kama hawa wanaimba. Akasema ndivyo Monica anavyotaka mimi nikuonyeshe haya, maana mimi nina kazi na wewe, nataka hiyo kazi ukaifanye duniani. Nikamuuliza kazi gani, mbona mimi hapa nilipo ni mdogo? Akasema utaelewa, twende nikuonyeshe. Baada hapo wakati tunatoka, nikaanza kuonyeshwa sehemu ambayo unapokelewa, ambao nilikuwa ni kuzimu huko kwenye ziwa la moto, ambapo watu hapo mtu nasikia watu wanalia, tusaidie, tufanyie hivi, tusaidie, wanalia, wanahitaji msaada. Nikaona wale watu hapo wanaungua, na lile giza sijawahi kuliona, ni giza kubwa. Lakini tukapita pale, baada ya yule mtu kunyosha ile fimbo hivi, ndipo kafunguka, nikaanza kuona watu mle wanalia hapo kwenye moto.
na wengine nikawafahamu kabisa, wanatoka kwenye kile kijiji chetu, na wengine ni ndugu zangu pia, nikaona wapo kule. Mungu akaanza kunionyesha vile vitu, akasema, Monica, hawa watu nao waona ndio waliotenda mabaya huwa wanaingia katika ziwa la moto, wanaingia huko. Wanaotenda mema ndipo malango yao ni haya hapa ambao wanapita. Akasema, sasa mbona na hao wengine nawafahamu, na wengine ni watumishi wa Mungu wazuri, na wengine mbona ninawafahamu kabisa, na mazishi yao yalikuwa ni mazuri kabisa, watumishi wa Mungu wameomba. Ule mtu changaza akaniambia, cha kwanza mtu huyu ambao unamwona hapo huko, akaanza kuniambia ni kuto kusamehe na ni kuto pia kutoa. Kaambia na huyu mtu alikuwa ni kweli amekoka, lakini alikuwa atoi mafungu ya 10, alikuwa atoi sadaka kanisani. Yaani alikuwa tuseme watoa sadaka kanisani, atoi mafungu ya 10, alikuwa anatoa vilema, yaani wanamwibia Mungu. Na ndio maana unaona huko hapo. Nikawa najiuliza, nasema kumbe hicho ambacho kinatokea, kumbe hata mimi nisiposamee mbinguni siwezi kuenda. Na ndio maana watu naona ule mtu aliponionyesha, kanitoa yale mazingira, akasema sasa njoo nikuonyeshe sasa. Kati tunashuka pale ndio nikaona yule mle mwenzangu ambaye ni Kulwa, atuzaliwa miezi 7 alitangulia yeye. Nikawa nimemuona, kumbe hakuwa tena mtoto mchanga. Nilimkuta tu yuko vile, nikawa ninamshangaa. Akasema, huyu ndio mimi simjui kabisa, yule mwenzako ambao ulimpoteza ndio yupo huko. Nikamwambia Mungu, basi na mimi naomba nibaki huku. Umeniambia mimi tena nirudi duniani kufanya nini? Na mimi nahitaji nibakie huku, maana kule duniani mateso ni mengi, kama mateso nimeyapitia ya kutosha. Ndipo yule mtu akasema, hapana Monica, nimesema mimi ndiye wa kuabudiwa kule na kurudisha duniani. Nataka nijidhihirishe mimi ya kwamba mimi ndimi Mungu ambaye wa kuabudiwa peke yangu. Hakuna Mungu mwingine, hakuna miungu mingine ambayo itakayosimama mbele yangu. Wakati huo, ndugu msikilizaji, nilikuwa sijui maana ya Mungu, alikuwa sijui kusoma Biblia, nilikuwa sina elimu ya kusema hata mtu anayenielekeza mambo ya Mungu, hakuna Mungu mwingine wa kuabudiwa, yeye anataka yeye kuabudiwa. Yaani nilikuwa nashangaa yale ambayo ananiambia, hakuna Mungu mwingine, mimi wa kuabudiwa, na ndio maana nataka wewe nikurudishe. Wewe ndio ushuhuda katika ule mji ambao nataka nikurudishe. Nikawa nalia sana, akasema sasa mimi mbona kutenda tena kuteseka, sina tena wazazi, nitaenda kuteseka. Akasema lazima urudi. Wakati vile tunashindana naye, akasema njoo nikushushe. Wakati nimesimama kwenye zile ngazi, akaniambia niangalie mimi ndimi baba wa yatima. Nimesema uniombe, uniite, nami mimi nitakuitikia. Mimi sitakuacha wala sitakupungukia. Kwa jambo lolote unaloliona hapo duniani, uniombe, uniite mimi Yesu. Nitashuka, nitaonekana katika hizo changamoto ambazo unazipitia. Sasa nasema namuhitaji, kumbe utaenda na mimi? Akasema wewe niite. Wakati vile anazungumza wewe uniite, akasema nataka nikupe zawadi. Zawadi kama zawadi gani? Yaani kawa nawaza kama ni zawadi labda fedha au zawadi ni vitu vingine, yaani binadamu nilikuwa ninawaza kwa zile changamoto yale maisha nilikuwa ninaishi duniani. Nikajua bali zawadi kati ya fedha labda vitu vingine. Haikuwa hivyo. Akasema sasa tunaona ule mwili wako. Na mimi naona kabisa ule mwili upo pale, wanaendelea na wananisubiria, ambayo ilikuwa ni siku ya 3. Utolewe pale ili upelekwe kwa ajili ya mazishi, utolewe nyumbani kwa taratibu zile za ibada. Zinafanyaga ibada kutoka mochwari, taratibu za ibada pale zinafanyika, alafu wanaenda mochwari. Wakati ananionyesha mimi naona kabisa wamechukua cheti changu, wamechukua zile nguo zote zile za utotoni, wamechukua na vile vingine wamefunga, wamepitia kwenye kaburi ambao ilikuwa ni kaburi la ule mwenzangu ule aliyokufa, yule kale katoto wale. Na naonyesha kabisa kale katoto kama nilivyokufa amelekwa katika kaburi, wakakaekea. Alafu wamechimba tena na kabingine wakaenda kwenye ile ambao la kakangu mimi. Wamechukua kile kitovu cha dada yangu ule wa kwanza, wanayo walichukua, wakawa wamevifukia pale katika kwenye kaburi na baba anaonyesha makaburi ya baba, kila kitu matukio wanayoyafanya. Sasa sema kwa nini mtu ananionyesha eti dadangu amzama na kamkata? Yaani nilikuwa siwezi kutambua kwamba kitovu cha mtu kinakuwa kama utumbo. Lakini nikawa naonyesha dadangu anapochukua kitovu na nguo ya dadangu vimewekwa kwenye kaburi la baba pembeni, ambapo walikuwa kwenye kona wamechimba, wamefukia vyote, kwamba hawa watoto hawatakuwepo tena hapa duniani, tunawaondoa wote. Nikauliza kwa nini unaniuliza? Nauliza yule mtu, unamwambia kwa nini unanionyesha? Akasema nakuonyesha haya, utakapoenda duniani nitakuinulia mtu, atakuelekeza kila kitu cha kufanya. Atakuinulia mtu, atakuelekeza, na huko duniani mimi nitakuelekeza cha kufanya, wewe niite tu.
nakupa zawadi. Bila anazungumza akaugusa moyo wangu, akasema na duniani huko utaenda kuzungumza na watu, utaenda kusema na watu kwa habari ya mbingu jinsi ilivyo na jana jinsi ilivyo, na kuwaelekeza watu. Akaweka ule mkono wake kwenye kifua changu kama uliingia moto, yani hapa kabisa ninaona ule moto, anaona alieleka mnyali ule wa moto kabisa, ule wa dhahabu umeingia. Wakati huo tena sikuwa tena na ule uwezo kumwambia sasa mbona umeingiza, yani hapa ni kama nikawa nimepotea tena, simsikii yeye tena hivyo. Nikajikuta anaenda kwa kishindo, yani pale na nyanyuka kwenye lile jeneza alikalia pa, na kulikuwa kuna mtu maeneo ya pale. Nashangaa mtu anakuja mbio kufungua. Kwa sababu alikuja kufungua pale alikuwa ni yule mama mmoja, alikuwa ni muombaji, alikuwa nampenda sana, alikuwa naye ni Lutheran. Alikuwa anaomba na wengine wamezunguka pale. Waliokuwa pale wengine walikimbia akaja kunifungua. Na kati anafungua nilikuwa sio mlemavu. Nilikuwa ni mzima kabisa. Kwa hiyo wakanitoa, nikamwambia jamani mimi ni mzima msikimbie. Wakanitoa pale, yule mama akaja kunikumbatia, akasema Mungu nakushukuru sababu mtoto yuko hai kunichukua. Aliponichukua hapo, kaniambia nini? Kaambia mama, nikaanza kuwa namuelekeza yeye. Mimi hapa mtu nilikuwa siwasikii. Ila baada moja mbili tatu nikaanza kumueleza, akasema yeye mama kaelewa. Akasema mimi nimekuelewa. Akaniambia ni Mungu. Akitua tu mimi kaniambia ni Mungu, sio Yesu anakutaka. Wewe ndio mtegemee. Nilikuwa sielewi mambo. Na kipindi hicho ukiwa na umri gani? Kipindi hicho nilikuwa na miaka 7 yeye kwenda na. Nilikuwa sielewi si habari Yesu si nini, kwa sababu tulizaliwa kwenye mila kali sana. Miungu aabudu mzima, hakuna anayeenda kanisani. Kwa hiyo nilikuwa sielewi. Mimi ukiniambia mambo ya uchawi ndio nilikuwa ninaelewa. Lakini huyu mtu ananiambia eti Yesu, hapana. Mbona anafanya hivi? Nilikuwa gani sielewi. Kwa nilikuwa namuitikia. Akasema sawa, ni lazima nisimame ili mimi niwaokoe nini? Nisimame kwa ajili ya ndugu zangu, hizi mila zisiendelee kutufuatilia. Kwa nilikuwa nachukia yale mateso ambayo nilikuwa ninayaona. Nikasema kweli namhitaji Yesu anisaidie. Kwa hiyo mama akasema sasa nitakuelekeza chakula. Kaka anaongea pale watu wamekuja na magari kabisa. Na Yesu watu walijaa wengi sana. Na katika pale naona Mungu alifanya kitu kikubwa sana, miujiza. Watu wengine walikuwa wanahofu, wasema tujai kukiona kitu kama hiki ambacho kimetokea. Ana wakati ule naonyeshwa gari kuja kunichukua. Yule cha kwanza alikuja baba mkubwa huyo akiwa na mtoto wake ametangulia. Wakati anakuja kunichukua kule, wana taratibu, mtu ukishakufa kabla hujawekwa kwenye naniliu kule, asiwahi mchungaji mtumishi wa Mungu kuigusa maiti. Kwa hiyo maana yeye mkubwa na wale watu wengine waliwahi ili kuja wenyewe pale kunigusa, sio mchungaji. Maana angenigusa mchungaji au mtu aliyokoka pale, yani yule ambaye ameomba kwa kweli ni mlokole amenigusa, wao walikuwa wasingeweza kuja kule. Ndio maana aliwahi. Sasa alipokuja pale akashangaa kuna mtu amekuja ambaye ameokoka, alafu na mimi ni mzima. Maana yeye akutarajia kama atanikuta ni mzima, alitarajia atanikuta ni vipi vile nimekufa. Kile kitendo cha kuona pale nimenyanyuka, yule baba mkubwa aliamua kubadilika. Nisema kubadilika maana yake hakuja tena kwa sura ile, akampa sura ya mtu mwingine, kwa sababu na mimi kazi za uganga ndio kwa nafanya baba mkubwa kujibadilisha. Nilikuwa nauelewa. Alikuwa anatufundisha jinsi ya kujibadilisha. Walijibadilisha kaka, kujibadilisha kwa sura nyingine ili apate kuondoka, watu wasimgundue pale kama ni baba mkubwa. Kwa baba mkubwa kama ameondoka, watu wakaja kunichukua na kunipeleka pale nyumbani, wakaenda kutoa taarifa, jamani nyinyi mmeandaa msiba gani? Mbona mtesema msiba mtu mwenyewe ni huyu? Mbona mtu yuko hai? Kitendo kile nimefika napata taarifa bibi yangu alikuwa ni kichaa. Baba mkubwa naye akaanza kuumwa na ndugu wengine baadhi ambao walikuwa wanasema nakufa, nao taarifa zikawa za msiba upande wa ndugu zangu mimi, upande wa baba wakafa. Bibi akawa ni kichaa, azungumzi, ni mtu ambaye amechanganyikiwa. Toka kipindi ambacho wewe umerudi tena? Nilichorudi kile. Wamenifikisha pale nyumbani, hamna msiba, ndugu wamekaa, hamna msiba. Kile kitendo cha kuniona tu na waliponitazama tumonana ndipo walipobadilika bibi kwa kichaa. Bibi akawa kichaa, baba mkubwa pamoja na shangazi na baba mkubwa wangu wengine walikufa. Katika taarifa za baba mkubwa amekufa, kaja yule mama akasema, sasa wewe mama, wakatuita pale na ndugu wengine, huyu mtoto sasa kwa kweli tumenyosha mikono, tumemgusa kwa kila kitu, tumeua, tumefanyaje, mtoto hafi, tumepanda kila kitu, mtoto hafi, na sasa hivi tena amerudi.
huyu mtoto tunataka tumpeleke kwenye mizimu, twende kwenye mizimu yetu, twende na wewe wamnyoe mama pamoja tena na dadangu, ikatuthibitishie huyu mtoto kama ni damu yetu. Kwa hiyo wakachukua yale mavazi hao, wakaenda kwenye limti, ilikuwa limuhama, kuna limti fulani kama limuhama likubwa, hata pale lipo limeona likubwa tu, wakanipeleka kwenye ile limuhama, wakabeba mbuzi, kila kitu, wakabeba na dadangu mimi, tukiwa tumeka mtoto wa nje wa baba pamoja mimi na dadangu, na mama amekaa pale, wamemuita, umekaa na ukoo wote wamekusanyana pale, nimeweka katikati, wakachinja, wakamwaga unga, wakamwaga damu ya mbuzi, wakatumbukiza mpaka chooni, ndio wakaanza kuongea na ile mizimu. Mizimu, tumekuja tunaomba utuambie huyu mtoto kila tunalofanya mtoto wake, tunataka tujue huyu mtoto ni damu yetu. Na mimi nikiwa hapo ninasikia kabisa mzimu inaongea. Ikasema bwana, huyu mtoto sio wa kwenu. Huyu mtoto sio damu yenu. Kwa sababu huyu mtoto sio damu yenu. Damu yenu ni huyu hapa, ambao ni dadangu mimi hapa anaitwa Happy, na dada zangu hao wengine ambao walikuwa nje. Ule mzimu mimi kwanza pale ukanikataa, na ndugu wamekusanyika wote, akasema mimi sio tena damu yao, na mzimu umekataa. Kwa mamangu akafikiria sana, akasema leo mimi huyu mtoto nimezaa na baba huyu, sijazaa na mwanaume mwingine. Lakini unaposema mtoto huyu sio damu yenu, inakuwaje? Nikasema hapana, sisi tunaamini, wao wanaamini sana mambo ya kichawi. So waseme tu amchukue mtoto au waende wakapime DNA, wachukue DNA yangu mimi hapo pamoja au na dadangu waende wakatupime na baba mkubwa. Walikuwa hawana utaratibu. Wao wanaamini sana mambo ya kichawi, kishirikina. Kwa hiyo mizimu ikanikataa. Sasa mama akasema, kweli huyu mtoto mmemkataa? Kweli sio wa kwenu? Naongea mnamaanisha mlichomaanisha? Akasema ndio tumemaanisha, huyu sio wa kwetu na wewe usionekane hapa. Mama akasema sasa mimi nashukuru. Na kiwepo balozi akwepo pale na majenzi wakiwa, akasema sasa huyu mtoto kama mmemkataa, mimi ninamwacha, atakuwa ni mtoto wa Yesu. Akaniambia hivyo mamangu, wewe Monica, wewe baba yako ni Mungu, ni Yesu. Alafu sasa wewe Monica, mimi nakupa ukoo mwingine. Kwa mamangu na mzimu akasema kuanzia sasa nisitumie ukoo wa kwetu ambao ulikuwa ukoo wa kwao. Mzimu amesema sio, nisitumie. Mama akasema kweli, kwa nataka huyu mtoto nimbadilishe. Akasema jina alishapewa na viongozi wa dini. Je, na ukoo wenu tumesema sio wako, sasa tumemaanisha maana yake huyu sio ukoo wetu, umtoe. Kwa mamangu alichoamua, akaamua mimi kunibadilisha. Akaambia kuanzia sasa utakuwa uzao wa Yesu, lakini ukoo wako nakupa ukoo mwingine. Kwa pale wakasaini ile mizimu, wakasema sasa imamu kubaliana na upande huko wa mamangu huko alipokuepo. Na hiyo wasema wanabadilishana sanda zile. Sema kuna sanda za kufunikia maiti zile, wenyewe walichukua sanda wakamvilingisha mbuzi. Mama akasema mimi hivyo vitu hapana, sivitumiaji. Mimi nimesimamia tu, alisimamia tu kwa ajili ya mtoto, kwa ajili yangu mimi. Akasema mimi nasimamia kwa ajili ya wenyewe, fanyeni vyote. Kuanzia pale mimi mama akawa amenibadilisha. Hakuniita tena ukoo wa upande wa kwetu. Akasema nitakupa jina la babako. Na babangu naye hivyo uko wake hakujiita, akaiwa naye jina lake alitoka, maana wao walimkataa hivyo, baba leo alikuwa amemkataa. Kwa hiyo nikaitwa jina la baba, Monica John. Nikaitwa John, ila ukoo na vitu vingine wakatoa huko. Sikuitwa tena jina la babangu la ukoo wa kwetu baada ya mizimu kunikataa. Sikuita tena hiyo, ndugu msikilizaji, ukoo wetu. Nikaitwa ukoo wa Yesu na nikapewa ukoo mwingine. Kuanzia pale ile miungu ikamkubali dada yangu, ikakubali na ndugu wengine, akasema huyu ndio damu yenu, ambaye alikuwa ni dadangu. Dadangu naye alipitia changamoto nyingi sana kwa ajili ya hiyo miungu ambayo alikuwa yupo nayo. Kuanzia hapo mimi nikatoka. Kwa maisha yangu mimi nilikuwa naishi na ndugu zangu, shangazi, watu wamejaa pale. Nilikuwa siwezi kwenda kunywa hata maji kwa sababu wameshasema mimi sio ukoo wao, sio ndugu yao tena. Kwa na hapo mamangu ndipo alipokuwa ameamua kuondoka tena na kutuacha. Promova TV, a home of testimonies. Promova TV tunakuja na kampeni hii. Kampeni yenyewe ni kuhusiana na ununuzi wa gari. Tumeamua tunahitaji kupata chombo cha usafiri, gari aina ya Noah
ambalo litatuwezesha kwa ajili ya huduma mbalimbali, kwenda maeneo mbalimbali, mikoa mbalimbali, kwa ajili ya kuletea shuhuda, kwa ajili ya kujenga makanisa, kwa ajili ya kampeni mbalimbali. Tumekuwa tukifanya kimya kimya, lakini kuna baadhi ya marafiki wakatuambia hapana, kuna mtu mmoja ambaye pengine angependa kushiriki baraka hizi kubwa muhimu sana kwa ajili ya ununuzi wa chombo hiki cha Injili. Nasi tukasema ni wazo zuri, wacha tukuletee hata wewe ambaye ni mfuatiliaji wetu, rafiki yetu mpendwa katika Kristo, ambaye ungependa kunyosha mkono wako kwa ajili ya kutuwezesha kupata chombo cha usafiri. Kiasi cha shilingi milioni 25 ndio kinatakiwa kwa ajili ya kuweza kupatikana chombo hiki cha usafiri, na tayari tumekwisha anza na marafiki wachache ambao wamechangia. Pamoja na pesa yetu binafsi tumepata kiasi kidogo, na ndio maana sasa tunakuja kwako ili kutuwezesha kukamilisha kiasi kilichobaki. Kufikia mwezi Juni, yani mwezi wa 6 2026, tunatamani tuwe tumekwisha funga kampeni hii na tuje hapa kukuonesha kwamba chombo chetu cha usafiri kimepatikana. Ikishindikana hapo, tutaenda mpaka mwezi wa 9, ikimaanisha Septemba 2026. Promova TV popote pale ambapo tutaenda kwa ajili ya Injili, basi sadaka yako pia itaenda pamoja nasi. Tuma mchango wako na sadaka yako kupitia nambari ambazo zinaonekana kwenye screen hapo, ambazo ni kujumlisha 255766294335. Hiyo ni Vodacom M-Pesa Tanzania, pamoja na kujumlisha 254113844735. Hiyo ni Safaricom M-Pesa Kenya. Namba hizi za simu pamoja na akaunti ya benki zote zimesajiliwa kwa jina la Jectan Arbogasti Msafiri. Shiriki sasa baraka hizi muhimu tuweze kupata chombo cha usafiri kwa ajili ya kutuwezesha kwenda maeneo mbalimbali kwa ajili ya kuifanya kazi ya Mungu. Asante sana, shiriki baraka hizi na Mungu akubariki. Asante. Promova TV, a home of testimonies.